Huku ikiwa imesalia chini ya masaa 27 kabla ya mabingwa wa Hispania Barcelona kukabiliana na Juventus kwenye fainali ya dimba la mabingwa barani Ulaya itakayoandaliwa jijini Berlin, Ujerumani, tayari mashabiki wameanza kumiminika kwenye mji huo ili kushuhudia kinyang'anyiro hicho cha kukata na shoka kitakachosakatwa hapo kesho. Timu zote mbili zinalenga taji lao la tatu msimu huu baada ya kunyakua ligi za mataifa yao. Barcelona wanamtegemea sogora wa Lionel Messi na wenzake Luis Suarez na Neymar, huku Juventus wakimtegemea Carlos Tevez, Paul Pogba na kiungo Andrea Pirlo baada ya mlinzi Giorgio Chiellini kutangazwa kuwa atakosa mechi hiyo kufuatia jeraha. Kwa niaba ya KTS Michezo, naitwa Frank Muli.